am raised by a single mother. She works hard to make ends meet. Tugambe tumanyi nsonga endese wano. Sebo nchimanyi, na inafuna muko obuzibu. Through education, I will change my mother's status. Chintu chino chumbe no kola shambulami. Chitige ila. Kola kola chino kumanyo zo. Mwana gwe school fees je ya unkomia. Wahura mwana wanje. Ninyenda kuhindure shomero next tamu. Rina, saga unyo yukulamu wangi. Hehe, kasuwe kawye. You are going to abort, okay? Thank you.